mtu wangu kama kaya kama kawaida ndani ya Dona Africa. Tunazidi kuingia ndani kuweza kukujulisha mambo mambo yanavyokwenda. Na leo ndani ya Talanta Kazi tunapatana na msanii mmoja amazing sana. Sijui ni muite msanii, lakini pale pale kwa introduction atakuwa anatuambia yeye anakwenda kwa jina lipi na pale pale anafanya kazi ipi katika ulimwengu wa muziki ama ulimwengu wa talanta nchini Kenya. Twende kazi. Kwa majina najulikana kama Philip Tuju, stage name naitwa Phila Tuju. I would call myself promoter wa muziki. Mimi ni producer, mimi ni talent manager and also talent scout wa muziki. So kazi yangu ni kutafuta wasanii wenye bado wanakuza talanta zao, and then I just mentor them, nafanyao mentorship na kujaribu ku discover how they can keep growing in music. Yes. Umeweza kumsikiza, ina maana kwamba anakuza talanta. Wale ambao bado ni wachanga anaweza kuwafanya kweli katika industry nzima ya muziki. Iwe ni muziki, iwe ni kuigiza na mambo mengi sana ambayo yanahusiana na talanta. Bwana Tuju. Yes. Unajua kuna wengi ambao nyumbani pale wanashangaa, bwana kazi ya kwako ya producer unafanya wapi? Kazi ya kwangu ya producing tunafanya nina studio yangu kadogo pale South B. So hapo ndo tunafanya projects za wasanii wenye bado wana wachanga kiasi. So hapo ndo tunaanza pole pole when they feel wame grow kiasi tunawa release wafanye projects na studio zingine kubwa. Kwa hivyo studio yetu ni ya kukuza tu ile talanta, wakifika ile kiwango yenye unasikia wanataka ku grow more tunawa release. Kuna fununu za kuaminika, ndoto za kuaminika, wengi wanasema kwamba uko na shule. Kweli si kweli? Ni kweli kabisa. Na shule ya muziki inaitwa Redforth Academy of Music. Tuko nayo hapa katika Roslyn Riviera Mall. Tuko na shule hapa. Alafu pia kuna campus nyingine pale South B, Southgate Center. Pia tuko na campus huko. Hapo ndo tunafanya hii kazi ya kufunza wasanii piano, tunafunza guitar, tunafunza vocals, kuimba, kila kitu. Yes. Leo nimeweza kuona wasanii wengi wanapiga shughuli pale kwenye stage, wengi wanapiga spoken word, wengine wanafanya muziki, wengine wanapiga shughuli nzima ya gitaa. Unafanya vipi kuweza kudiscover kwamba mtu fulani yule anaweza kuimba, yule mtoto huyu anaweza kuenda mbali na talanta? Kweli ni kwa watoto wadogo tunatumia muziki hiyo, yani ya ku build confidence peke yake. So kwa watoto wadogo si lazima kuwe ni mtu mwenye anaweza imba perfectly. So tunajaribu tu kuona huyu mtoto anajaribu kujiexpress vipi. Kwa hivyo tunatumia music kama platform ya kujiexpress. Si lazima atakuwa msanii akishakuwa mkubwa, lakini tunajaribu tu tumpatia music as a platform kujiexpress. After that, sasa hao wenye ni wakubwa kidogo, hao wenye teenagers na adults, young adults, hao ndo sasa tunachagua. If you feel that you want to be a professional in music, hao ndo tunawaambia sasa nyinyi you have to be serious, performance yako lazima iko hivi. And then tunafanya mentorship vile nilisema, tunawa guide on how they are supposed to be performing, how they are supposed to express themselves, branding yao ya Facebook na kila kitu. Alafu tunakusikiza vile unacheza piano, tunasema uko sawa spoken word, alafu tunaku advise correct hapa, change hapa. Hiyo ndo kazi tunafanya. Na hii kazi ilianza lini? Unajua kuna wengi ambao wanashangaa, bwana huyu jamaa anakuambia kwamba anakuza talanta, kuna wale ambao wamemea akiwa naye. Ulianza lini kufanya hivi? Kusema kweli nilianza nikiwa mimi mwenyewe nilianza kujaribu, nikijaribu kuwa msanii, yani in my own right I was trying to be an artist kwa kuimba, na nilikuwa na kikundi changu kinaitwa Pentamoni, so tulikuwa tunaimba. Lakini nikagundua that calling yangu haswa ni calling ya ku mentor. So as much as naendelea na kuimba na ku guide musicians, pia nilikuwa nataka mimi mwenyewe niweze kufunza watu wengine, niweze kukuza hiyo talanta. So ndo hapo nikaanza ku identify talent from my friends. Alafu sasa squeeze I'm working with the younger generation. Ilikuwa mwaka upi? Ningesema 2002 vile nilimaliza high school. Hapo ndo nikaamua okay, this is what I want to do. Yes. Miaka 2000, mwaka 2002. Na sasa hivi ni mwaka 20. Yes. Ina maana kwamba miaka 18 umekuwa kwenye industry. I've been in the industry. It's been challenging. It's been lakini ni kitu na I am proud kuona watu wanaendelea. Ningekuambia tu mimi ndo nilifunza sauti solo akiwa high school bado, Brian Chwea from Elani, nikafunza Scott the violinist. So hiyo ndio imenipatia hiyo motivation kuendelea kufunza wengine na wengine, because I'm sure from them I'll be able to nurture the next generation of musicians. Yesu nipende. Yeah, kabisa. Hiyo ndo sasa tuli arrange for Redforth Chorus. So yeah, hivyo ndo ika change maisha ya Redforth. Yeah. Umeweza kuwaona wana South Soul wakiemera kwenye industry nzima music nchini Kenya. Maana kwamba
kuna jamaa fulani ambaye alikuwa nyuma ya wale vijana kuwa successful. Na leo tuna hang out naye. Jamaa, challenges ni zipi ambazo, changamoto ambazo umekumbana nazo kwenye shughuli nzima kuwa manager, shughuli nzima kuwa mwalimu, wajua changamoto zipo? Changamoto would have to be finances. Ndiyo itakuwa kani cliche ni katikati kila mtu usema hivyo, lakini changamoto kubwa ni finances. Because bila finances ya kutosha, hawezi saidia wale watu unataka kusaidia ile kiwango unaweza fika. Lakini tunajaribu na pole pole tunapata wahisani hapa na pale wana sponsor kidogo. But we are grateful that we are making progress, lakini we are working hard, ndo biashara pia i-grow na tuweze kunacha watu wengi. Wengine kule nyumbani wanasema kwamba talanta hailipi. Je, ni kweli? Si kweli, inalipa as long as umejipanga vizuri and you have the right team behind you, wale watu wanakuguide ya what direction to follow, utaweza kufika hiyo kiwango unataka, and it can be a business more than just something that unafanya for passion peke yake. Hii ni Don Africa na hii show inakwenda kwa jina Talanta Kazi. Ina maana kwamba ni talent na ni kazi. Kuna wasanii pale nyumbani ambao wanakutizama kwa sasa. Wangependa kusikiza kutoka kwako, labda uweze kuwapa mawaidha kidogo. Kuna wasanii pale nyumbani ambao wanakutizama, labda uweze kuwapa mawaidha kidogo. Mawaidha naweza kuwapa ni don't give up. I mean, industry ya muziki na usanii is very challenging. It's more than just kuimba, you have to work on so many things. But don't give up. As long as we unaamini that uko na hiyo talent and you believe ni nini unataka kuachieve, go for it. You'll be able to achieve it. Isukume na pale pale utaipata. Pale pale kwa Talanta Kazi. Wewe si msanii, wewe ni mentor, wewe ni mwalimu. Inakulipa vipi wewe kama? Well, mimi ni mwalimu, kwa hivyo nina zile lessons. Hapo ndo pale napata mapato yangu, most of it. So nafunza lessons hapa, 1 hour nalipisha about 1,000 to 2,000. So hiyo ndo ina sustain mimi kuweza kupromote wasanii kwa area performances, guys, because performances zingine hatulipishi, lakini we just want to give you a platform and then at least naweza jifinance kufanya vitu zangu na hizo pesa za kufunza. Familia ipo? Familia ipo, bado sijapata watoto, lakini pole pole najipanga. Ndio mwendo. Wanasema kwamba watoto ni mibaraka. Pale pale kwa familia, wajua umeemera sana kwenye anga nzima kufunza. Wakati upo kupatana na mshikaji wako kama kidogo, wakati mwingi unausukuma kwenye kazi. Kweli, wakati huko, lakini lazima nijipange. In previous relationships imekuwa shida, juu sikuwa nimejipanga vilivyo, lakini saizi naelewa that there's a time for everything. So naweka bidii kwa kazini, lakini pia najaribu kuhakikisha that pia niko na hiyo family time, yeah, na balance. Yeah. Wengi wanashangaa, kila mtu anamea, kuna gumosi gupili na kuna safari ambayo mtu upitia. Kwa miaka kama miwili mitatu hivi ijayo, tukuone wapi kwenye industry? Kwa miaka ijayo, nataka shule yangu ya mziki ikuwe imenawiri kabisa, ikuwe imegrow kabisa. Awards, nataka wasanii wangu, wanafunzi wangu wakuwa wameshinda awards za kimataifa. Nataka kuingia into TV production, kuproduce TV shows za mziki. And I'm hoping hiyo pia itanisaidia sana kujenga talanta ya wasanii hapa Kenya na Afrika Mashariki. Nimekuwa pale kwenye show na nikaona msanii fulani ambaye anakwenda kwa jina Zawadi. Ni mtoto mdogo ambaye ukimuona kwa mbali kuna maono. Je, uligundua vipi kwamba huyu mwana huyu naweza mleta tuweze kufanya kazi naye? Well, Zawadi alikuwa mwanafunzi mwenye amekuja kujifunza muziki, anacheza piano kidogo na pia anaimba. Lakini ile confidence yake nilinotice, huyu mtoto anajiexpress sana na hana shida ya kuongea. So nikasema huyu mtoto tunaweza kuza hii kipaji. So nimpatie platform ya kukua mtu mwenye anafunza, anaongea na anafanya kazi kama yeye. So tunataka kuinacha, and with time we are hoping that eventually ataweza kuwa mtangazaji bora na a host show nyingi kama hizi na wajoin kwa hii industry pia. Ndio maana karibu sana Zawadi, kama uko kweli kwamba kwenye industry unaweza kumake it. Pale pale tukimalizia, wajua kuna wengi ambao wanashuku kwamba wanapata wapi kwenye mtandao wa kijamii. Kwa mtandao, kwa Twitter unapatikana @fila_tuju kwa Twitter. At Facebook napatikana @ Philip Fila Tuju. And then on Instagram pia Fila_tuju utanipata pale. And then even at Redforth Chorus or Redforth Academy of Music utatupata na tunaweza wasiliana. Unaweza kumsikiza, amekuza na amelea. Na pale pale kama unashuku, tizama Sauti Sol. Kwamba ile ni kazi ya mikono yake. Ndio maana yake tunazidi kusema kwamba sisi kama wana Don Africa
talanta kazi, na pale pale kwa kazi ina maana kwamba talanta inalipa. Usicheze mbali, hii ni Don Africa, na kama unashuka kwenye kamera na kwenda kwa jina Kaka J, na leo tuko naye msanii ambaye anakwenda kwa jina Fila Tuju. Yeah. Asanteni sana. Yao. Tumekamaliza. Amazing. Amazing.